Ligi kuu ya kandanda nchini Tusker wamekisuka upya kikosi chao kwa ajili ya kuwasajili wanasoka watano, yani kwa ajili ya msimu mpya mwaka 2023 na 2024. Waliosajiliwa ni Joseph Mwangi na James Kibande, wote kutoka Nzoi ya Sugar, Fabian Adikinyi kutoka Muranga Seal, Mganda John Toke Buya Mukana anayetua ndani ya himaya ya Ruaraka kutoka Gaddafi FC. Na mlinda lango Edwin Simiyu amepandishwa kutoka kwa timu ya chipukizi ya Tusker. Simiyu amefuata nyayo zao Eric Zakayo, John Njuguna na Collins Kante Otieno waliokwisha kupandishwa awali. Wakati huo huo, beki Charles Momanya ambaye ndiye nahodha mpya na mshambuliaji Mganda Deogracius Ojoko mwongezea mkataba yao kwa mwaka mmoja kila mmoja. Tusker itaanza kampeni yake dhidi ya Bandari ya Agosti tarehe 26. Arusha, so for some friendlies and the pre-season training for the players bonding. And it's good, I appreciate management for listening to our request, and also the I'm happy and my technical bench and the players. Katika anga ya mataifa ni kwamba mlinda ngome wa waliokuwa